So Jigger digging a pranokia. So we begin with the left foot. Okay. Yes, she's so relieved now. Go cook. Yeah, what? Mohore jambo shida kipatikana. Kapiachie jambo. Haya. Hapo ndio tutasaidia hii watu. Asante. Na watakuwa watu wazuri, watakuwa watu wazuri. Hakuna mtu atakuwa anasumbua mwingine. Kuna sweet. Haya. Nyele tanguka kwa sweet. Que hola, bubuana.